Wa mwanangu, yani nafsi yangu jana mwanangu nimekuachia usiku mzima kwa bado unaendelea. Nimekwambia mwanangu siku moja wewe vipi babu? Unamalizia nini ndani kwangu mzee? Cha mwisho nini wewe? Yani mwanangu nafsi yangu jana asubuhi mwanangu hadi sasa hivi unachomalizia unamalizia nini kaka? Kwa sababu mimi inabidi nimalizie kazi. Wewe cha mwanangu, yani mke wangu unaona tayari ushamfanya na nilio mwanangu. Ushamfanya mke wako na wewe au sio? Kama mtamu. Kona mtamu mimi mtamu. Oh atokeni bwana wao atoke. Wewe vipi bwana? Mimi niko ndani nafanya maudambu udambu. Sio mnaambia bwana umeamua hadi taulo langu uvae. Sasa ni vipi taulo langu unafanya kwako sio? Unataka kupiga kelele watoto watu wa manyaunyao wasikie. Acha ujinga, hii ni siri yetu. Wasikie mwanangu, tembea. Badilisha utembee. Hawa, wewe mwanangu acha ujinga. Sasa wewe una akili. Tumemaliza nimekuambia siku moja. Wewe una akili. Sasa usiku mmoja kwani mimi nimetumia usiku miwili? Sasa mtoto anapatikana patikana. Bana mimi leo utanisamea, mimi nimemwagia nje bwana. Nje vipi mwanangu, simekwambia usiku mmoja? Ah, mimi kwa leo nimemwagia nje, usinipangie. Wewe unaweza kupata mtoto? Niachie nije nijaribu na kesha tukaenda na mwalimu ndani. Leo nilikuwa na test. Mtoto yupo lakini mtoto huyo babu. Wewe ni kesha ngapi? Wewe mtoto yupo hajapatikana. Wewe mwanangu wewe babu acha sala. Mimi nisimpige denda. Poa, chukua mabati yako. Nenda. Nenda. Kibachamu. Kwa leta rang, kwa mwanangu utakuvua. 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 Mimi hapa nipo ovyo. Ukinivua hivi utanizali hivi. Badilisha, badili, tembea, badili, tembea. Badili, tembea babu. Kama hapo umeona. Oh, nimekwambia badili tembea. Pia unachofanyia mimi mwanangu. Wewe bwana wewe toka bwana. Wewe mwanangu. Watu waliniambia. Wote hoja alifika naye nini? Sasa si ndo niko na malizia vya asubuhi. Mimi na malizia nini kwa asubuhi mwanangu? Toka bwana. Bwana akili bwana. Tosha inatosha hiyo. Alafu kusizoe tena mwanangu. Mwanamke mzuri kwa babu, mwanamke ana miuno vibaya. Mtoto vipi? Mtoto wapi? Mtoto anapatikana kweli? Mtoto anapatikana. Ni shida mwanangu mtoto. Mimi nafikia mbovu kwa mazingira, mimi kugombana na mkanga shaisha tena. Hapo mimi sasa inabidi kujazia jazia bwana. Jazia nini babu? Uona tujazia nini? Sinishakwambia usiku mmoja. Sasa bila kutanua tanua njia mtoto atazaliwa. Wewe unataka mtoto azaliwe tu hapo? Wewe umesikia na nilio hadi tanua. Na tanua ile ni elastic material. Lazima kidogo yawe yanatoka katanuliwa. Poa kaka wewe nenda.